जन्म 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 जिंदगी मेरी जन्म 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 ओ जिंदगी जन्म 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 जिंदगी जन्म कुन कुंडे कुंडे imeisha hiyo baba. Haya bwana. Nimeona Ruchu. Na Masharafu mmekaa hapa mmetulia. Eh ndo mimi sasa. Ah Masharafu huyo. Ah Masharafu huyo. Au nyumbulike kabisa usikie raha. Ah Masharafu huyo. Ndo mimi. Tingishie chuchu. Tingishie chuchu. Tingishie chuchu. Hapo jamaa unaonekana kabisa hata kuniogopa huniogopi. Hivi unapata nguvu gani kabisa mtoto wa kiume? Unakaa na mke wa mtu kabisa mmekosa hata vitu sehemu ya kukaa mnakata na karibu na mlango wako mnajadili kitu gani nyinyi? Hivi uko sawa kweli mwanangu ya ndazi? Baba mimi niko sawa. Lakini mama atujiongea mabaya. Sio kwa ubaya nini mnakaa hapa mnakaa mwanangu wewe mbona unachukulia hatobo? Tulia. Sasa kwanza nikuogope kwanza jini. Mimi sijakuchukulia ntobo kama ntobo basi kintobo. Umeelewa usichokijua baba? Hii nyumba imepigwa ngumi. Ngumi moja baba, afu mimi mdao nipo ndani. Ngumi nyona ile nyumba ikatikisika. Wewe. Ilivyotikisika nyumba sasa. Mimi nilichokifanya nikaizuia ndani. Nilivyozuia kakaa sawa. Nani huyo mtu aliyekuja mpaka akaleta ubabe hivyo kwenye hii nyumba? Ni nani nataka nimjue? Baba wako huyo mkwe huyo. Shughuli yake sio nzito. Mkwe. Wewe. Ana mtu alijisalifu alipokuwa amesema sasa. Eh. Ama zake? Ama zako? Na yule mzee sija anapiga judo yule. Maana kuna mda aliniletea kwa hasira kanijua mimi ndo wewe. Anasema yaani umwache binti yake. Ah. Eh. Lakini mume wangu sikwenda nyumbani kwa ubaya. Kwa hiyo umekaa hapa hivi ni kiungo gani kwenye mwili wako ambacho kinakuwasha kinakunyunguruta nyunguruta ambacho mpaka kinakufanya mgumo si mgupili unaenda kule kwa baba yako unaenda kuongea maneno ya kinafiki. Wewe mwanamke nilikuwa nakuchora wewe ni mchonganishi halafu ni mzandiki mkubwa. Kipi unakikosa kwangu wewe? Hauli humo ndani. Hauli humo ndani. Eh? Sikupigi. Bwana nakupa mapenzi yote wewe mwanamke. Ni kipi ambacho unakikosa kwangu unataka mpaka nilie? Eh? Ni kipi ambacho unakikosa? Sasa wewe dawa yako inachemka. Lakini mungu. Hii umemchokoza bea. Sitaki mambo ya kijinga jinga. Achana naye bwana yule. Tutonye kwanza kifupi fupi tu kile tuna. Chukua kila kitu chako, chukua mabegi yako. Chukua mabegi yako tuondoke. Talaka nilishazitoa kopi siku nyingi sana ninazo. Ha? Amadi kibindoni. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Tambua kitu kimoja nataka kukwambia. Pilipili inawasha. Pilipili inawasha? Ndio. Haiwezi kazidi upupu bwana. Bwana tulia. Tuondoke kwenu. Shemeji nenda. Shemeji nenda sana. Nenda kwa baba yako nikamwonyesha ukenge. Twende. Yaani sana wasiwasi nenda shemeji. Hakuna mimi natia msumari yangu. Tutimi. Taratibu. Nitaya sahau taratibu maumivu niache taratibu nitaya sahau taratibu kwenda kusogea kule lakini msimfikishe mama taarifa kwa ubaya mama nisame mangu Waswahili wana kauli yao moja inayosema kwamba usiache mbaki yao hali wali mkavu. Mama. Lakini kauli ile ilikuwa na maana kubwa sana lakini wewe na manao mmeshindwa kuielewa. Kwa sababu nyinyi msaada mliufanya kama majukumu mimi mwanao sio kama nilimuoa kwa mapenzi. Kwanza mwanao chengine ni kitu kanipita huko tu. Alitaka kunibemenda na kuharibu fulana wao. Mimi nilimuoa mwanao kwa lengo la kukusaidia wewe ili utokane na maisha magumu mwanao kaolewa kwenye familia ya kitajiri. Lakini hukutaka kuolewa chochote kile na ukaniona mimi hatobo mzee. Unakuja pale nyumbani nimezipata taarifa zako. Umewata.
umeongea, umejimaliza. Nimejipata taarifa zako mzee. Hivi nilipo mimi kuna watu kibao wananitaka mzee. Lakini kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nataka nikwambie mzee wangu ni kwamba umeakanyaga, umeingia lugalo na tarumbeta. Wewe umenibipu, mwanako nimekupigia sasa. Maamuzi ambayo nafanya ni maamuzi madogo tu. Wewe zaidi. Maamuzi ya kiwe wewe. Baba. Hii talaka ya kwanza shika mzee bwana. Mzee shika bwana. Msaidie babako kushika. Msaidie babako kushika. Hiyo talaka ya kwanza mzee. Ya kwako. Baba. Ndani nimeweka 20,000 itakusaidia. Talaka ya pili utawapa majirani zako kwamba mtaa wote ulishawapa talaka na sitaki mazoea nao. Halafu hii talaka nyingine ya binti yako. Baba. Baba. Halafu kuna lile koti ambalo nilikuazima ulirudishe. Sitaki tena mambo. Ulimi wako, ndugu. Manoga unaongea kipumbavu wewe. Sasa maneno gani mzee nisiseme ukweli kama mimi nina dhiki? Mimi nilimuoa maneno kwa kukusaidia wewe tu na mwanao. Funga ulimi wako. Angalia nitakuoa kichwa kupasua na kwamba nitakwambia nitakupasua. Oya wewe, oya wewe, oya wewe, ukitaka watu wawili tunazimwaga alafu safi na salama tu na tu. Wewe unasemaje paka sasa hivi? Wewe ni washi kuongea vizuri, wengine ndio kuongea vizuri bwana. Ona, angalia nitapasua. Nitapasua kichwa gani nishakuacha wewe na mwanao mzee? Mashallah. Fresh. Tuweze ndani basi. Kwani mwanangu mimi unachukuliaje alafu? Tuweze ndani bwana. Ah, twende basi twende. Twende ndani kwangu. Huko si unajisikia la mke wangu alivyoondoka. Yaani wewe mwanangu mnafiki kweli wewe, lakini nikwambiaje? Hii umempiga chura teke, umemuongezea mwendo mjomba. Kesho hapa anakuja mchumba. Linakuja jiko jipya. Yule nimemwacha leo, kesho anaingia mpiani huyo mpiambie. Heleweke ni Kajala Masanja au ni Paula Kasanja. Kuna mdo kimwangalia kama mtoto, kuna mdo kiliangalia kama jimama. Mtoto anachezea chuchu, anatepekesha hatari. Kumbe na yeye ana chuchu. Acha unafiki mwanao. Sipendi unafiki, na huyo akija ukimletea unafiki tena na kuroga mzee. Kwenda zako wewe bwana, una lolote. Hilo, limeacha hilo. Mweka unalini. Kwa mwani nifilie. Kuacha. Mwana kusipende unafiki ujue. Mwani kukumbuke. Ani hapa najikaza tuke sabuni lakini vinauma kusema ukweli. Kuacha. Kuacha ni shughuli pevu. Sipende unafiki. Kuacha unani umu ndani bado kuna harufu ya mke wangu ujue. Kumbe mwanangu kuacha inauma. Maumivu niache taratibu, nitayasahau. Sasa mzee wangu. Ndiyo. Unajua bwana baba hii nyekunyeku mbili hizi. Hiyo baba utakunywa kahawa kidogo. Tambua siku zote mtoto haliwi nyama, mtoto analiwa manufaa. Ndio kama hivi. Mimi ninachozungumza leo kwenye kahawa leo. Kila kitu leo mambo mzeni. Kila kitu bulibuli. Mwendo nitembezee mke yani, tatu. Na kwa leo utatambua sasa. Mimi nani? Sasa lakini? Naam. Mimi mzee wangu. Samahani kama ndakwa nimekuuzi. Bila samahani bwana wewe huna baya kwangu. Okay. Uje kukosea. Naam. Kiukweli matatizo hapa nyumbani yote mimi najua. Sawa. Ehe. Afu hata kuhusu yule bwana yule jirani yangu. Shida zote hizo kwa kimfanyia mwanao nazitambua vizuri. Bwana wewe mtukoso unamtaja pungulo na sisimka rafiki yangu kama vile nikutana kote la wanga. Mimi mzee binti yako na yani nampenda sana. Taratibu nitayasahau.